pale. Kagoma ni kama yale maneno yaliokuwa yanazungumzwa na watu wengi, hata hajamuaffect kitu chochote, badala yeah. yake amemboost, nao anacheza football hali ya juu sana. Natarajia leo ni game ambayo naweza nikamuona Wesu wa Wesu akiwa anarudi uwanjani leo yeah, kwa sababu nimetaja jinsi ambavyo Azam wanajaza viungo wengi katikati. Coach Fadru naye atataka kuwa match Azam kuwa na idadi kubwa ya viungo. Kwa hiyo ninatarajia back four ya Simba itabaki ile ile, kwamba ana Kapombe, ana Zimbo, and then ana sijajua hali ya brother Kiamza kama yuko fit enough au ana shida. Kama atakuwa hayuko fit, and then tunazungumzia Shamo Karabu atacheza, kwa sababu hata alivyoingia kwenye mechi iliyopita alicheza vizuri sana, alionyesha appearance nzuri sana kwenye kushambulia mipira ya juu, alicheza vizuri. Kwa hiyo kama Abdulrazak hatakuwa fit enough, natarajia Shamo Karabu na Shemalone watakuwa wana pair pale nyuma, and then Kagoma na Deborah Fernandez no doubt watabaki kama viungo wawili wa chini. Sasa hapa kwenye zone 14, zoni ya 15 na zoni ya 18 ndio sehemu ambayo unatarajia mabadiliko makubwa, kwa sababu Awesu hatujamuona kwa muda kidogo. Ina maana sasa hivi atakuwa na utamani zaidi mpira na atakuwa ana fresh legs, kwa sababu hajacheza sana muda mrefu. Kwa hiyo ni mtu ambaye natarajia kumuona kwenye mechi ya leo. Natarajia Awesu awe kwenye hii position, ndio kwa maana ya namba 10 mwenyewe katikati, yeah. And then Jincha Zaua au anatokea upande wa kushoto, lakini akiwa na uhuru wa kuingia ndani kuja kuungana na Awesu wa Awesu. Majukumu makubwa ya Awesu wa Awesu, wakati timu inatoka nyuma kwenye phase ya kwanza, yeah. ma center back wana mpira, wakishaupass kwa kina Kagoma, natarajia Awesu atashuka kwenye ili eneo kuja kuongeza idadi ya namba 6. Wanakuwa namba 6 watatu, kwamba una Awesu, una Debora, una Kagoma. Wakati huo Jincha Zaua anakuja kwenye eneo la namba 10 ambalo ametoka Awesu. Anatoka pembeni anasogea kwenye namba 10. Anaingia ndani. And then Jin, ukitaka kumuenjoy, usimpe majukumu ya kudrop mara kwa mara kuja kukokota mipira. Mpe uhuru wa kucreate, kwa sababu ni mtu ambaye anaenjoy kucreate zaidi pengine kuliko hata kuscore magoli. Tunazungumza game iliyopita, kuna chance alicreate kwa Ateba, alikuwa anatokea eneo la kushoto akapiga cross kwenye box, kwa bahati mbaya Ateba kuweza kuconvert vizuri ile nafasi. Ukirejea mechi yake ya mwisho ya ligi kuu, game ambayo aliassist mara 3, nadhani wote mnakumbuka, Awesu alicheza kwenye dimba la kati, and then Jincha Zaua akawa na uhuru wa kwenda left kuwa na create kutoka kule. Nasikia nani hata kuwepo Nani? Kagoma. Kagoma hayupo, kwa nini? Nasikia ni issue ya kesi. Injury. Injury. Na injury. Nasikia kama asipo mfano tuseme hayupo, hapo inaweza ikawa vipi sasa? Sure. Umesikia wapi wewe? Umesikia? Nimetumia message na kiongozi moja. Okay, tufanye Kagoma hayupo. And then kama Kagoma hayupo, nadhani kuna namna Simba watapata pengo, kwa sababu Kagoma ni aina ya kiungo ambaye anaenjoy kucheza na Deborah Fernandez, kwa sababu Deborah akiwa na Kagoma wanajua jinsi ya kumatch. Kagoma anaweza kufanya interception. Kagoma ni pasa mzuri. Unapohitaji pasi za masafa marefu, tunazungumza Jincha Zaua yuko pembeni. Pembeni pia uko na Mutale au uko na Barua. Unahitaji kuwalilizi hawa watu kwenye count, kwa sababu Azam always mafubeki wao wawili wote huo wana overlap. Kuna mianya pembeni ambayo mawinga wa Simba wanatakiwa kuweza kuitumia. Sasa ili kuweza kuitumia, lazima uwe na namba 6 ambaye ni pasa mzuri, pasi wa masafa marefu. Hapa ndo unahitaji zaidi miguu ya Kagoma. Sasa kama anakosekana, I don't know kama ni Mzamil au ni Okejefa. Kwa bahati mbaya Okejefa ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, ni mchezaji ambaye ana energy, ana umbo zuri la kuweza kuzuia, ni pasa mzuri, lakini bado anaonekana ligi ya Tanzania hajaizoea vizuri. Yani bado hajaingia kwenye mfumo. Na mimi naona kama yuko slow pia. Yuko slow. Kwa hiyo inawezekana mwalimu akaprefer zaidi kumuanzisha hata Mzamili Yasin, kwa sababu Mzamili anakupa energy. Timu ikipoteza mpira, anaweza kakava eneo kubwa sana la uwanja na anafanya interception. Kumbuka unacheza na Azam. Hauchezi na timu mdogo, unacheza na Azam, timu ambayo ikiwa na mpira pia ni hatari. Kwa hiyo
natarajia kumuona Mzamiri Yasin na Deborah Fernandez wakiwa wanapea kama namba sita wawili. And then Awesu natarajia kumuona kwenye position ya 10 lakini akiwa na rotate zaidi na Jincha Zahua, wakati Aua mwenyewe pia akiwa na uhuru wa kwenda ku create nafasi kutokea upande wa kushoto zaidi. Bora mwalimu aende na nani? Na Ngoma. Fabrice shida inakuja pale timu ambapo inapoteza mpira. Mm. Yaani unajua unahitaji kuwa na namba sita wawili ambao wana sifa mbili tofauti. Namba sita mmoja kazi yake kubwa sana. Wanalikumbusha hapa. Unajua wadau wetu ndao pia ni wachambuzi. Wanasema Hans Mzamiru naye ni injury. Wanasema nako. So mwalimu basi mwalimu hatakuwa na choice zaidi ya Okejefa. So unajua kwa nini Ngoma? Ngoma anakupa sifa ambayo Kagoma anakupa kwamba ni pasa nzuri. Anaweza kupiga hizo pasi za masafa marefu pengine kuliko kiungo yote kwenye ligi ya Tanzania. Lakini timu ikipoteza mpira, Ngoma sio aina ya kiungo ambaye ana uwezo mkubwa wa kukaba. Yani anakuwa slow kwenye kufika kwenye baadhi ya maeneo. Sasa unacheza na timu kama Azam, unacheza na timu yenye mchezaji mwenye confidence kama Saduni, mtu ambaye anapenda kokota mpira katikati ya kijiji. Inawezekana ukichelewa kidogo tu unaadhibiwa. Lakini pia kumbuka nje ya boxi Azam wana Feitoto, mtu ambaye ni risk taker. Anywhere kama namba sita ujaenda kumwekea kivuli, ni rahisi sana kuweza kushuti na kukufunga goli. Kwa hiyo unahitaji kuwa na namba sita ambao wana uwezo mkubwa sana wa kukaba man to man zone, kuhakikisha kwamba unawazuia viungo Azam wasiweze kukuletea madhara. Lakini cha kumalizia, ndio defense ya Azam sijajua itamkaba vipi Ateba. Sijajua kwa sababu kwenye mechi kubwa Yoro Diaby amekuwa ana makosa ya hapa na pale. And then Ateba ni aina ya mshambuliaji ambaye ametuonesha na uwezo mkubwa sana kwenye kila eneo. Ukihitaji kwenye footless kwamba akimbie na beki, ana uwezo mkubwa sana wa kukimbia. Anafungua valve kweli kweli anakimbia. Ukimtaka kwenye box kwamba zinapigwa crosses, basi aweze kugongana na center back. Amebarikiwa frame, ana energy, anaweza kugadi mpira vizuri na anaweza kushambulia mpira kwa jinsi ambavyo anajua yeye. And then ukimtaka sasa afanye movement ili apokee penetration kwenye 1v1, anaonekana pia ni mzuri. Kwa hiyo Azam itabidi wakabane na Simba, lakini inabidi watengeneze mpango mkakati kwa Simba. Prediction, namuona Simba akibuka na ushindi kwenye mechi ya leo. Leo Yeah. Naomba nichangie kidogo. Sawa. Hapo ambao alipozungumza Hansi. Kuhusiana na kukosekana na kuwa na baadhi ya wachezaji kwa wapo na nini. Unajua mpira kuna namna sisi wenyewe tunauzungumza. Na kuna namna mpira wenyewe ulivyo. Unavochezwa pale kiwanjani. Kuna mambo mengi. Kwa mfano tunapozungumza kwamba fulani ya kabi haimaanishi kwamba hawezi kabisa. Sawa. Na mwalimu ukiwa kocha wewe mpaka unafika kwenye standard ya juu, kila mchezaji mmoja ana ubora fulani anakupa ili kuitengeneza timu. Na ni kazi ya mwalimu kuunganisha ubora wa mchezaji mmoja na mwingine kupata kitu concrete ili timu yako ifanye kazi vizuri. Ndio. Sawa. Sasa basi kuna nyakati au kuna aina ya mechi inakulazimu kucheza na mchezaji fulani. Kwa hiyo kama mwalimu unatengeneza mazingira ya huyo mchezaji kuwa accommodated na akaenjoy kucheza na wewe ukaenjoy kile unachotaka. Licha ya mapungufu yake. Si binadamu sisi. Wote tu atakuwa na mapungufu tu. Anayekaba sana anaweza kushindwa kutoa pasi. Si ndio? Anayesiekaba anaweza kuwa bora kwenye kutoa pasi. Unafanyaje? Unatoa maelekezo tu. Bana ukikaba, ukipokea pasi hapo. Simple, huyu anakusaidia. Akipokea huyu ndo na ata ana IQ kubwa. Kwa mfano, uliwahi kumsikia Gattuso siku moja anasema huwa akimwangalia Pirlo anajiuliza na yeye ni mchezaji. Uliwahi kusikia? Kwa kila anachofanya Pirlo, alafu anajiangalia. Gattuso alikuwa na kazi ya kufanyaje? Kukaba. Akipokea anampa Pirlo. Pirlo ashughuliki na mambo ya kukaba. Yesu yake ni nyingine tu. Sawa sawa. Kwamba yeye kuna wakati Gattuso hayupo, utamtafuta mtu ambaye atasaidiana na Pirlo na atacheza atakupa matokeo mazuri. Kwa hiyo I believe
hawa kukusekana kwa hawa wakabaji ambao sisi tunaona ni wakabaji, wewe atakaba wewe anaweza kawepo watu wala wakabi kabisa, yani wote viungo wawili sio wakabaji, lakini akatafuta namna ya accommodate hayo mazingira kutoka kwa watu wengine na mpira ukachezwa ukakupa matokeo mazuri kabisa. Sisemi kwamba ngoma anajua kukaba au hajui kukaba, lakini kwenye mpira watu wote huwa tunafundishwa kukaba, na at least kila mmoja anaweza kupokonya mpira, na kuna wachezaji ambao tumewahi kuwaona tukasema huyu hajui kukaba kabisa, lakini kuna wakati anapokonya mpira kama Chama anapokonya mpira, na ndo tunasemaga kuna neno wanatumiaga France abilia lakini kuna wakati anapokonya mpira. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna nyakati mazingira ya kulazimisha wewe kocha kuamua nini kifanyike kiwanjani na kutokana na mechi hii au kutokana na mapungufu uliokuwa nayo ukatengeneza kitu. Lakini football ni mchezo wa namba, sio tunakubaliana eti. Unajua issue ni moja. Hans. Tunazungumza Kagoma amekuwa anacheza vizuri kwa sababu defensively anafanya vizuri, lakini akiwa na mpira na anafanya vizuri. Anajua mpeleke wapi. Tunasema ni pengo. Miongoni mwa wachezaji na wausudu na kuwaheshimu akiwa na mpira. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Fabrice Ngoma. Lakini tunakuja sasa katika kuangalia game yake na kuianalyze. Pale timu inapopoteza mpira tunahitaji namba 6 wawili wa move vertical na horizontal kwa sababu mafullback wame overlap, Kapombe na Zimbwa hawapo. Nyie ndo mnatakiwa kusambaa pembeni kuweka gadi. Umeona eh? Sasa kama namba 6 mmoja hauwezi kutimiza majukumu yake kwa wakati, and then mko kwenye wakati mkubwa wa kuconcede magoli kwa sababu mnacheza na timu yenye quality. Mnacheza na timu ambayo ina Feitoto ambaye anaweza akashoot kutoka eneo lolote la uwanja. Imewashika. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.